Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu na ninamtukuza sana Mungu kwa nafasi ambayo amenipatia kwa majira na nyakati kama hizi, kujifunza maandiko yake matakatifu. Nilikuwa nikitafakari sana na kujiuliza kuhusiana na injili ambayo tunaendelea kuihubiri sisi kama wahubiri wa injili. Nikawa najitafakari na kujiuliza, hivi ni kweli ni kile ambacho mitume walikihubiri? Ni kweli ni kile ambacho Yesu Kristo alikihubiri, au kile ambacho Yesu alitamani kihubiriwe, ambacho yeye mwenyewe anakiita injili? Nikawa natafakari maswali kama hayo. Kwa hiyo nikafika kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ambapo mtume Paulo amejaribu kueleza summary ya ujumbe ambao unapatikana kwenye injili ya kwake aliyokuwa akihubiri yeye kama Paulo. Na nitasoma kwa haraka kabisa. Basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niliyohubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyohubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, na kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Mtume Paulo katika mistari hii minne anajaribu kuelezea. Sasa kwenye samari yake hii ya injili anataja vitu vitatu vikubwa ambavyo vinaambatana na injili. Yaani injili ikivikosa, maana yake kunakuwa na shida. Anasema habari za kufa kwa Yesu, anasema habari za kuzikwa kwa Yesu, anasema pia habari za kufufuka kwa Yesu. Anasema hii ndiyo summary ya ujumbe wa injili ambayo yeye alikuwa anaihubiri, na anasema, anaongea na kanisa la Korintho ya kwamba walipokea injili hiyo hiyo, waendelee kuiamini, na asisitiza kwa sababu hiyo ndio walipokea bure na ndio inayookoa. Kwa hiyo tofauti na hapo, kwa sababu sehemu nyingine Paulo anasema kama mtu mwingine atakuja kuhubiria injili tofauti na ile ambayo Paulo anawahubiria, anasema na alaaniwe. Na injili ambayo mtume Paulo anaihubiri au alikuwa akihubiri ni injili hii ambayo inahusisha kufa kwa Yesu, kuzikwa kwa Yesu, lakini pia kufufuka kwa Yesu. Sasa sitaelezea sana kuhusiana na hivyo vina maana gani, lakini kitu kikubwa ambacho nilitamani tujifunze ni focus ya injili. Injili ambayo tunaihubiri sasa imefocus kwenye vitu vingine vyote, na tukaacha kitu ambacho ni main, kitu ambacho ni kikubwa kwenye injili tumekiacha, kuhusiana na habari za kifo cha Yesu, kuzikwa kwa Yesu, kufufuka kwa Yesu. Hatuziongelei tena. Sasa tunaongelea mambo ya njoo utapokea gari, njoo utapata hiki, njoo utapata hiki. Wengine tumeenda mbali na kuona ile injili ya kusema maneno magumu ndio injili ya kweli, kwamba acha dhambi utakufa, acha hiki utakufa, acha hiki utakufa. Lakini sio kweli. Mtu hawezi kuacha dhambi mwenyewe. Lazima umuelezee kuhusiana na ubaya wa dhambi kweli, lakini mwambie kwamba lipo solution, ipo solution ambayo inaweza ikamtoa kutoka huko, ambayo ni Yesu Kristo, na ndipo utakapouongelea msalaba, yani kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Sasa tuweke focus yetu kwenye hilo, na tuache mambo mengine bra nyingine ambazo zimekuja katika kipindi hiki. Tunahubiri sana kuhusiana na kupata vitu na kuchukua vitu kutoka kwa Mungu. Tunahubiri sana kuhusiana na kukemea dhambi pasipo kutoa solution ya nini kifanyike, au hiyo dhambi imetatuliwa namna gani. Hatusemi, tunasema tu mambo yetu. Wakati mwingine tunasema shuhuda zetu tunasimulia hiki kiatu, mimi Mungu amenipa kiatu, amenipa nini, lakini ujumbe mkuu wa kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu hatuusemi kabisa, au tunausema kwa dakika chache tu. Mwisho wa siku watu wanaamini vitu ambavyo ni vya uongo, na mwisho wa siku tunapata watu ambao hawajaokoka kweli kweli. Wamekuja kwa kufuata mikate, wamekuja kufuata mke, wamekuja kufuata mali, kwa sababu waliambiwa atakapokuja kwa Yesu atapata. Sisemi hivyo havipatikani kwa Yesu, lakini isiwe focus yetu pale tunapokwenda kuhubiri injili. Lakini watu watakapokuja kwenye ufalme wa Mungu tunaweza ongelea na hayo mambo mengine, lakini tunapokwenda kuhubiri injili tufocus kwenye kuhubiri msalaba na kile ambacho Yesu kilimleta hapa duniani. Tuache hizi bla nyingine, haziwezi kumuokoa mtu, kwa sababu injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Na Paulo anasema alikuwa akihubiri mambo haya matatu peke yake, na hakuweka bla nyingine kama tunavyoweka sasa hivi. Mungu akubariki sana.
sana sana sana. Amina.